Na msafi sana popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibia ndani ya chaneli hii ipendayo ya Msingi News. Tumeona kwamba watu wa eneo la Mount Kenya, Kenya kwa ujumla na wabunge wamezidi kulalamikia utawala wa Ruto, wakisema kwamba uliahidi Mkenya lakini sasa hautimizi. Tumeona kwamba Ruto aliweza kuahidi kwamba punde tu angeingia kwenye ofisi yake angefanya maisha kuwa bora nchini Kenya, ambapo sasa hivi tunavyozungumza gharama maisha imemshinda kudhibiti, na Ruto amekuwa tu akitoa ahadi za uongo, kisa na kwamba kitu ambacho kimekuwa kikiweza kukasirisha baadhi. Mtu ambaye amezidi kuingilia Ruto ni Ferdinand Waititu, aliyekuwa gavana wa Kiambu, ambaye amesema kwamba Ruto must go, Ruto must impeached, sababu ameshindwa kuweza kudhibiti bei ya mafuta, ameshindwa kudhibiti gharama ya maisha, sasa bei ya unga Kenya nchini sasa mambo yamekuwa mazito, wakati biashara zimezidi kuwa zinaharibika sababu tu ya utawala wa kiongozi Ruto. Nikinukuu chapisho hili la tuko.co.ke, ilisema hivi: "You don't hear anything about hustlers," said Ferdinand Waititu, former Kiambu governor. Waititu claimed the Kenya Kwanza administration had betrayed hustlers by increasing fuel prices. He asked President William Ruto to deal with issues affecting Kenyans now instead of making fake promises. Hiyo ndio ripoti ya huyu ambaye alikuwa ni Ferdinand Waititu, gavana aliyekuwa gavana wa Kiambu, ambaye sasa analalamikia utawala wa Ruto.